Sema, maana nyinyi mulichukua nafasi yenu mkakaa kwa miaka kadhaa mkaamua siku ya leo ni kuweka sisi hapa tushuhudie maana mumeamua. Kama mumeamua, Mungu atawasaidia mkae salama. Chukue nafasi yenu na wakati wenu upunguze kidogo ile ambayo mmekuwa mkitupatia. Napatii kama ulikuwa unaenda saa 5, sasa punguza. Enda mapema. Kebet. Kama sisi tulikuwa tunapenda kukaa na huyu mwanamume sana, leo umemchagua na umeamua, sisi tunakupatia ile ni masaa yako ambayo Jambo la pili, hakuna utamu katika hii jamii mbili kama hakuna upendo kati yenu wawili. Napatia hakuna vile utapenda hii familia kama ule msichana ambao umemchagua leo hakupendi. Hakuna vile wewe utapenda hii jamii kama ule dada hakupendi. Na hakuna vile ule dada atapenda jamii yenu kama wewe umpendi. So daraja ya kujenga uhusiano na maisha ya milele kati ya hii familia na familia ya Patei ni upendo yenu wawili. Hey!
yani ya mtundo. Kuja tu, hey, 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 kuja tu. Ola kuja rusi tu. Sore. Kamu
Thank you.